mulijitokeza, sio? Sio. Sasa bado jamaa hawajaelewa. Bei inazidi kupanda kila siku. Lakini mimi nitakuja kuongea baadaye. Sawa sawa. Sasa hapa niko na ndugu yangu. Rena rafiki yetu. Yeye ndio Uburu amealika yeye siku ya leo kama mgeni maalum. Huyu jamaa tumetembea naye pamoja. Tulikuwa naye pamoja kutoka wakati ile ya KANU. Alikuwa KANU huko. Tukaenda naye tukaunda chama pamoja na yeye ilikuwa inaitwa LDP. Tukaingia pamoja kwa NAK. Tukaenda naye pamoja kwa ODM. Tumesimama naye pamoja. Mara mbili tumesimama naye pamoja. Tukipigana na tujashindwa. Kila mara kwa mara tumekuwa tunanyang'anywa tu. Yeye amesimama na mizizi kidete. Hata mara hii ya mwisho hakuchaguliwa kama mgombea mwenza na yangu. Lakini alibaki na sisi. Alibaki na sisi. Jamaa ana moyo. Jamaa ana ukakamavu. Jamaa ni mtu ambaye unaweza kumwamini. Yeye ni mtu mwaminifu. Yeye tena ni mtu Mkristo. Yeye ni mtu ana tabia ya ungwana. Ana upendo. Ana upendo kabisa. Juzi nilisikia kama Ruto alikuwa pandeni anasema tu mimi najua baba hata simama. Sasa mimi nitakuwa na saka Kalonzo tu. Anaongea juu ya Kalonzo kama Kalonzo ni kama yeye. Kalonzo ameshinda bwana Ruto mara 10. Yeye ni mtu mwaminifu. Yeye ni mtu mwaminifu. Anataka kutagawanya sisi. Baba na Kalonzo sijui baba atasimama, sijui nani atasimama. Miongoni wetu hapa mtu atasimama. Sawa sawa. Yeye anafikiri yeye ni mrefu zaidi. Tutamwonyesha ati yeye hajui. Sawa sawa. Sisi tutasimama kidete na ndugu Kalonzo Musyoka. Yeye ni mtu mwaminifu. Tumeleona vizuri. Tumeleona vizuri. Yeye ndiye alialikwa na Dr. Buru kama mgeni maalum ya hafla ya leo. Sasa mimi nataka nimuite yeye akuje hapa asalimu nyinyi. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.